from the voice of all Kenyans, the demand of too much levies is all over. And we feel that a government, with all the humility, would listen and know that these people are pressed. They are so much pressed. They are so much pressed. They are indeed pressed. Please listen and to their voice and consider where possible. Sababu ya jinsi mambo yalivyo hapa Kenya na hata sehemu hii ambayo imeadhirika sana na insecurity na hata mafuriko na mambo mengi hata ukame hapa imekuwa na ukame kwa muda mrefu na kwa hivyo watu wameadhirika sana kwa njaa. Tunaomba serikali to consider ifikirie kilio cha wananchi kwa sababu tumekuwa na kilio kikubwa ambacho wananchi wamelia, wanaomba serikali, mama mboga na yule ambaye hawezi kujimudu waangaliwe na wafikiriwe kwa hii taxi ambazo imekuwa juu sana. Tufikirie, tusikie kilio cha wananchi ili hata tuweze kusaidiana na serikali kwa sababu taxi ikiwa juu sana kiasi ya kwamba wananchi wanashindwa kujimudu, watajificha na nikupotea watapotea na tutakosa hata ile kidogo tulikuwa tunataka. Kwa hivyo tunaomba serikali kwa hakika ifikirie maoni ambayo yametolewa. Heart was tight and you say you want to personally reach Marakwe. Kando kweli? Marakwe. Tafadhali tuweke kando. Unajua ukiwa hapa nje, hapo katika uwezi kuelewa mpaka utoke huko ndani. Pamoja nasi, mnaona tuko na bishops kwa watu watano peke yao. 5 only. And then ataacha bishops wa hapa waendelee na kazi hiyo ingine. Hapa inapendeza kwamba kanisa la Full Gospel imefikiria huko tu. Is also basi wapi kamkebe ya viongozi tu ya because of time viongozi wako ya senior pastors haya amen yes je baada ya siku tatu Mungu atakuja amen mama wa mtoto haya ya mtoto haya Unaona imani ni mzuri sana. Amen. Asante. Ndogo.